Mambo vipi? Karibu tena katika mwendo zetu wa tutorial za kutimiza ndoto yako ya photography ama videography. Siku leo tutaenda kuangalia ni kwa namna gani unaweza kutumia reflector yako. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu ya BBA Online, basi usiache kusubscribe pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu za tutorial zetu kila siku. Reflector ina matumizi mbalimbali. Na matumizi ya kwanza ya reflector naenda kukuonesha hapa, na kitu hicho ni kuua vimvuli. Unaona kama kuna vimvuli vimetokea mbele za nyuso zao. Sasa leo nitaenda kutumia diffuser ambayo inapatikana katika 5-in-1 reflector. Reflector hiyo ni size 90 kwa 125 cm. Pia inapatikana BBA Camera Store. Kama utakuwa unahitaji, basi namba za BBA Camera Store zipo chini kabisa sehemu ya description ya video hii. Kama ulivyokuwa unaona, kabla hajaweka reflector katika sehemu ya nyuso yake, umeona kama maeneo haya kuna kimvuli, lakini hapa kuna mwanga. Sasa hii diffuser tutachokifanya, tutaenda kuiweka sehemu kulikinga jua ili kuweza kuua kimvuli hichi na picha yake ikaonekana vizuri. Sasa basi umeona baada ya kuweka reflector hiyo pameanza kuonekana vizuri kabisa, hakuna kivuli chochote. Hiyo ndio njia ya kwanza ya kuweza kuitumia reflector. Kama utakuwa umependezwa na video hii, usiache kulike, pia kushare na kwa watu wengine. Pia nikukumbusha usisahau kusubscribe. Baada ya kuangalia njia ya kwanza ya kutumia reflector, ninaenda kuonesha njia ya pili ya kutumia reflector. Sema kitu cha kuzingatia, kama nilivyokuambia, hakikisha setup yako, hata kama utafanya kwa muda mrefu sana, sawa, hilo usijali sana kwamba, lakini kinachotakiwa baadaye ni kuonesha picha nzuri. Twende tukaangalie setup ya pili ya jinsi ya kutumia reflector. Nadhani kwa siku ya leo setup hiyo ndo nitakapoishia, lakini siku nyingine nikipata muda mwingine tena ninaweza kuendelea. Twende pamoja. Sasa basi, hapa nipo na subject wangu. Kama jinsi nilivyoelekeza mwanzo, tunatumia diffuser ili kuweza kuua vimvuli, au kuna mwanga unaonekana eneo hili la uso, tunatumia diffuser ili kuweza kuua mwanga huo. Baada ya kuweka diffuser hapo, unakuja kuona kwamba mbele ya subject wangu unakopo kama kuna giza, hakuna mwanga wa kutosha. Hapo ndio tutaenda kutumia reflector nyingine. Sasa kuna watu wengi unakuta wanatumia reflector, wanaelekezea mwanga kutokea chini kwenda juu kama hivi. Hii utakavoweka kwa namna hii inamaanisha kwamba vimvuli vinavyoonekana katika hii subject yako vitakuwa vinatokea juu, na kwa kawaida vimvuli vinatakiwa vitokee kwa chini. Pia mbali na hicho, kitu kingine, unavyoweka reflector kuelekezea kutokea juu hivi, jua linakuwa linapiga direct katika reflector, linavyoenda kubounce kwenye reflector na linaenda kupiga katika subject, unakuta ni mwanga wa kiasi kikubwa sana unaenda. Hivyo utapoteza details za image yako. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, reflector hii unaweka kuelekezea juu hivi. Kama hivi, unaelekezea hivi. Kwa hiyo utachokifanya, utaangalia kwamba mwanga umekalia wapi, utaweka funo. Kama ukiangalia hivyo, unaona kama kuna mwanga unaingia. Nikitoa, unaona kama kuna giza. Kwa hiyo utafanya kama hivyo. Reflector hii ina pande mbili. Unaona kwamba kuna pande ya silver, pia kuna pande ya gold. Sasa sikushauri sana upende kuitumia hii sehemu ya gold direct. Kwa sababu gani? Hebu angalia katika macho ya subject yangu baada ya kuweka gold reflector. Unaona kama macho yake yamekuwa yana unjano. Au kama unataka utumie gold, basi itabidi ukae umbali mrefu. Kwa mfano, nikijaribu kuweka kwa kutumia hii silver, unakuja kuona kwamba macho hayajabadilika rangi. Lakini nikitumia chini, ndio yeye nimekwamba unaona kwamba kuna vimvuli vinatokea juu, pia mwanga unakuwa ni mkali. Kwa hiyo tunaweka kutumia namna hii. Sasa basi, hiyo ndio setup ya pili ya jinsi ya kuitumia reflector. Na baada ya video hii utaenda kuangalia ni jinsi gani unaweza kukunja reflector. Bwana Ongoli Photography ataweza kutuelezea ni jinsi gani unaweza kukunja reflector yako. Pia usisahau kusubscribe, like, share, comment kama umependa video hii. Share kwa wadau wengi zaidi ili waweze kujifunza kupitia BBA Online. Jinsi ya kufunga reflector, kuikunja, tutaanza na hii reflector ya kwanza ambayo ina sentimita 85 kwa 120. Ukunjaji wake ni kama inavyoonekana hapa. Utashika mikono yako katika opposite sides, pande mbili tofauti, na unavyoikunja reflector yako hakikisha kwamba upande huu wa chini, huu unaotokeza mbele, huu unakuja unaingia hapa ili kutengeneza oval, yani kutengeneza duara dogo namna hii.
Hii ni njia ya kwanza, na nitafundisha tena kukunja njia ya pili. Njia ya pili, mkono wa kushoto unauweka juu na mkono wa kulia unauweka chini kama hivi. Alafu unachukua hii sehemu ya chini unakuja kuileta hapa juu. Namna hii inaingia hapa. Kisha ingia hapo, inakuja kutengeneza duara dogo kama hivi. Unakuwa umefanikiwa kuikunja reflector yako. Tutorial hii imezaminiwa na BBA Camera Store pamoja na Embrace Creative Agency. Bila kumsahau, nyuma ya kamera ni Ongori Photograph. Pia nipende kushukuru timu yangu nzima ya production ya tutorial hii ya leo. Nipende kumshukuru bwana Anselmo John, unaweza kumtembelea pia katika Instagram yake. Nisisahau Villa Boy, kijana kutoka Mwenge Catholic University, pia unaweza kumtembelea katika Instagram yake. Bye bye, mpaka next week tena kwa tutorials za photography na videography. Pia usiache kutembelea katika page zetu za Instagram, YouTube pamoja na Facebook at BBA Camera Store na BBA Online. Bye bye. If you like this video, don't forget to subscribe. Kama utakuwa unapenda video hii usisahau kusubscribe, pia kubonyeza alama ya kengele. Lakini vizuri bana, umeanza ulikuwa unacheza cheza. Ulikuwa hujatulia.